Ha? Na mbona huko kwa nyumba? Ah, si nimetoka kidogo nilikuwa nataka kwenda kutembelea James kidogo. Eh. Eh. Na wewe hujasikia hata bei ya fuel imeongezwa, si ndio? Bei ya fuel? Eh. Ai, but nilitoka kwa nyumba asubuhi. Oh, sasa nimesikia bei ya fuel wapi? Ah, Omero usiniambie Exodus huko una watch TV. Raila akisema kitu juu ya hiyo fuel president ameongeza. Uliona news kitu Raila amesema? But wewe sasa naona news nilikuwa kwa nyumba mimi sikuangalia TV. Eri ukosi hata kumeza dawa lakini uone baba anasema nini juu ya hiyo. But wewe shule sasa ujui fuel imeongezwa au ujui kama baba aliongea na alisema nini juu ya fuel. Nilikuacha kwa nyumba uniangalie hivi tu kama hizo. Exodus nini unaweza fanyanga ya maana? But wewe sasa nilikuwa kwa nyumba sikufungua TV. But wewe sasa ni Exodus unasikia Raila anaenda kuongea na ufungui TV. Unasikia baba anataka ku address the nation then you don't open to check for me. Mimi niko busy nimekwama mahali. Exodus nilikwama kwa jam. That's why. Na kutafutia unga Exodus na kulisha nini umekosa Exodus with ni angalia. But why nilikuwa napika chai but why senda pika chai na niangalia TV but why? Exodus. Yaani umevalue chai kuliko baba. Si ndio? Uwajana hata na mimi ushani madharau lakini umevalue chai kuliko baba. Kuliko kusikia kitu baba. But why sasa nilikuwa silikuwa najua Raila ataongea hiyo tena. Hey, unajua amesema? Si kuangalia news but yeah, why sasa si na huku angalia but why nilikuwa pia nilikuwa napika chai but why sasa hii unataka kuniambia report za Moshene na unajua baba danganyangi sasa utaniambia baba alisema nini but why unaweza uacha hata news ya jioni usiku Exodus Exodus news ya baba iwachiwi repeat news la Raila si ya repeat but why unga watch tu hiyo news nenda news abruka gogi mingoki sasa but why juu ya kuwatch news but why Omera Exodus. Bado umepata nguvu ya kuniongelesha na ushakosa, si ndio? But why unaweza Google hata kitu Raila alisema? Kwani sasa lazima tu watch. Kwani unafaa utoe hata hii nguo ya azimio. But why sasa sio kuona news bila kitu ya kukuletea mtu juu kwa. Unajua? Eat and sleep. But why miss kidogo? Eat and sleep lazy kid. Tuende basi niende nifunge usago na unakula unadhani hapa ni usago. But why sasa hizi mimi utanijua? Usiniongeleshe. Niende na hii bag bwana. Usije hizo mavio mniende na kachere zile umejua tu kubeba kibeti kama mawaudaku. But why? Usinifuate kape nyulika. But why sinaenda kwa nyumba? Mera bro pa mi nyumba ya nani? Nyumba ya nani? Ulijenga? Una rent hiyo nyumba? Usinilete. Sasa jua kuwatch TV but wewe unafukuza mtu wenyewe. Mera. Nilikuambia sijasema watch TV, nilisema watch kitu baba atasema. Abro pami. Sipoa. Omera. Exodus.